Nyimbo za Mungu namba 202. Kazi ya waamini, na ni wimbo ambao tunaofahamu vizuri hivi, tutauimba kabisa tukishangilia Mwenyezi Mungu. Ni wimbo ambao unasema kutumika kazi kwa Mwokozi Yesu. Sehemu ya maandiko tuliyoisoma inasema juu ya mzabibu. Mzabibu ni mmea unaotambaa. Ili planta rambana. Unaozaa matunda matamu yanayotengenezwa na kutoa mvinyo mzuri sana. Mzabibu katika Agano la Kale ilimaanisha Israeli. Ukisoma Isaya sura yake ya 5 mstari wa kwanza, utafahamu kwamba Mungu anasema, nilikuchagua wewe Israeli, wewe ni shamba langu la mizabibu ambalo ninalitunza, ninalitengeneza kwa faida yangu. Israeli ilikuwa kama shamba la Bwana, shamba la mizabibu ya Bwana. Na Bwana alifurahia hii mfano ya mizabibu sababu ni tunda ambalo lilipendeza watu sana. Na hivi jambo ni kwamba Israeli hakutimiza shabaha hii. Hakutii neno la Mungu. Hakufuata sheria ya Bwana na maagizo yake. Hakutoa matunda ambayo Mungu alingoja kwake. Ndio maana tunasema Hosea sura yake ya 10 mstari wa kwanza inahakikisha mambo hili. Tutasoma shairi hili. Hosea 10 mstari wa kwanza. Israeli ni mzabibu wa kupendeza sana. Unaozaa matunda yake sawasawa na wingi wa matunda yake, amezidisha mazabahu zake. Sawa na uzuri wa nchi yake wamefanya nguzo nzuri. Israeli, kama tulivyosema awali, alimaanishwa na mzabibu ambao unapendeza Bwana. Lakini mzabibu huu haukutimiza lengo lake. Hivi sisi mataifa tukapata neema
ya kuangaziwa nuru ya Bwana. Alikuja kwao waliokuwa wake wakamkataa, na sisi tukapata neema. Jambo la kwanza, mimi ni mzabibu wa kweli. Mimi ni mzabibu wa kweli. Hii neno mimi ni Yesu alitumia mara saba katika Injili ya Yohana, akisema mimi ni, na hapa anatia mkazo mimi ni mzabibu. Haiko tu mzabibu, lakini mzabibu wa kweli. Ni kusema kuna mzabibu ambao haukuwa wa kweli, ambao haukuleta utamu wake, ambao haukuleta matunda yake. Sasa Yesu anasema mimi ndiye sasa mzabibu wa kweli, na baba yangu ni mlimaji. Yaani baba yangu ndiye ananichagua, baba yangu ndiye anapalilia, ndiye anapanda shamba. Mtumishi halali wa Mungu anachaguliwa na Mungu yeye mwenyewe. Kwa siku zetu za Agano Jipya, Yesu ndiye mzabibu mwema au mzabibu wa kweli uliopandwa na kulimwa na Mungu yeye mwenyewe. Yaani alichaguliwa na Mungu. Tazama mtumishi wangu ambaye nimemshika, mchaguliwa wangu, na nafsi yangu inapendezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atatoa hukumu kwa mataifa. Hadi akashindwa huduma hii. Sasa Mungu anasema mtumishi wangu nimemchagua. Hii mashairi inazungumzia ni unabii ya Kristo, mtumishi kamili wa Mungu. Ni Mungu yeye mwenyewe anayemchagua. Ni Mungu anayemchagua, anateuliwa na Mungu. Mnajua kazi yetu hii ya kumtumikia Mungu iko tofauti na kazi zingine za kuwa mwalimu, mganga, sababu unaweza kupata kazi au kupanda cheo, sharti kuwe hiyo mama ya kampani, sensibilisation. Lakini kazi yetu ni Mungu yeye mwenyewe anayechagua. Amina. Amen. Ni Mungu yeye mwenyewe anayechagua ya Mungu. Ukikumbuka Yesu alipobatizwa, sauti ilitoka mbinguni kusema, huyu ni nani? Mwana wangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye, nimetia roho yangu juu yake. Yesu akasema roho wa Bwana ni juu yangu, amenitia mafuta, amenipaka mafuta. Mtumishi wa Mungu anachaguliwa na Mungu na ana roho wa Mungu. Na pia Mungu anamshika kwa mkono. Ile verse ya Isaya anatia mkazo juu ya Masia kama mtumishi wa Mungu ambaye Israeli walimtupilia, walimkataa. Yesu pia anapochaguliwa kama mtumishi wa Mungu, yeye pia anatuchagua. Nilivyotumwa na Baba, mimi pia ninawatuma. Ni kusema sisi tumechaguliwa na Kristo na tumetumwa na yeye kama alivyotumwa na Baba. Yesu anatia mkazo juu ya uchaguzi au mwito wetu huo wa shairi ya 16. Hiyo shairi ya 16, namna nisema ni pale tunatia mkazo hiyo ya Yohana 15 mstari wa 16. Hiyo shairi inasema hivi:
Yohane 15 mstari wa 16 sehemu ya kwanza. Ilisema hivi: hamkunichagua mimi, lakini mimi niliwachagua ninyi. Yesu anahakikisha ni mimi niliyewachagua. Ninyi ni watumishi wangu, ninyi wanafunzi wangu, mko watumishi wangu, niliwachagua. Anatia mkazo juu ya hiyo. Pia uchaguzi wa Mungu hatuwezi kulinganisha na uchaguzi wa watu ambao wanaona, hawaone roho. Watu hawaone roho, bali wanaona kuonekana kwa nje. Mungu anapochagua, Yesu anapochagua, anaona roho. Kuna mfano ya mfalme Daudi. Mfalme Daudi alipochaguliwa na Mungu, waliacha kuleta wale watu warefu warefu, wale watu wa ambao wanakuwa na kimo, sema hawa ndio wanazidi kuwa wafalme. Mtumishi wa Mungu Samuel alisema hapana, Mungu anawakata, Mungu anawakata. Wote walipita pale, walipita pale. Kisha Mungu akasema, kisha mtumishi wa Mungu akasema, wote ni hawa, hakuna mwingine. Wanasema kuna mwingine, iko kijana na iko pori. Iliko dekre mbili yenye ilionyesha kumdharau, iko kijana na iko pori, anachunga kondoo. Alipofika akasema mumlete. Alipofika mtumishi wa Mungu akasema ni huyu ambaye Mungu amemchagua. Sababu Mungu haoni kuonekana kwa mwili, kuonekana kwa nje, elimu yako, hali yako, lakini anaona roho yako. Amen. Akamchagua huyu ambaye alikuwa reserve, ambaye watu hawakumwazia. Akasema chuo huyu sasa, ambao watu hawakumpenda. Kama ungeuliza watu sema kwa entasio yenu ni nini juu ya huyu, akasema hapana, huyu ule hastahili. Lakini Mungu akasema chuo huyu sasa. Anafanya gani? Anatosheka ndani ya matope na anatia juu. Kulingana wanasema, haikutukutaka kusema watu wanatoka kuyalala. Alitoka ndani ya nyumba ambao wanakula mzuri, wanalala mzuri, wanaishi mzuri, wananawa, wanavula, akamtosha. Ni kusema ndani ya kapital, ndani ya vile, anamtosha, anamuleta, anasema huyo atanitumikia. Na ule akaacha raha zote zilizokuwa kule, na akasema niteseke pamoja na ndugu zangu. Mtumishi wa Mungu haikutoa kutoka kuyalala. Ni Mungu anayechagua watumishi wake. Jambo la pili, kuna shabaha iliyosukuma Mungu kutuchagua. Kuna yeye kukaa. Mungu ametuchagua akiwa na shabaha. Ni kuwa nuru ya mataifa. Ni kusema namna Isaya anavyosema kwa sura ya 43 mstari wa 6, ni kwamba Mungu ametuchagua kusudi tuweze kuangazia mataifa, kuangazia ulimwengu wote pasipo upendeleo na pasipo ubaguzi. Na tunasoma hii pia kwa Matendo 13 mstari wa 17. Fungue Matendo 13:17. Sababu andiko la Isaya linatajwa tena hapa. Matendo ya Mitume 13:47. Upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mungu alipanua mipaka.
sike tuna Israeli, una frontiere, haona mpaka. Na hii kuwa nuru ya mataifa ni kwamba tunaitwa, tunachaguliwa na Mungu ili tuwe vielelezo au mifano ya kuiga. Hata kwa wote pasipo upendeleo. Na huko kuna watu ambao anaweza kuwa msaada, lakini anakuwa msaada kwa watu yake. Kama ni Afrika, ni msaada kwa Afrika. Kama ni Munanda, ni msaada kwa wanangu, hawezi kuwa msaada kwa watu wengine. Kama ni Wabukavu, ni msaada kwa Bukavu. Nuru ya mataifa ni kuwa pia ni kutetea wanyonge, wale wanaoteseka, wale ambao wanakuwa ndani ya uvamizi, wale ambao wanakuwa ndani ya ujeuri, ni kufungua macho ya vipofu kwa njia zote, kiroho, kimaendeleo na kwa njia zote kiuchumi. Unafungua macho ya watu kuwaonyesha kwamba mali iko hapa au kuna namna ya kutajirika kiroho na hata kiuchumi. Basi usalama ya kudumu, na kusudi usalama ya kudumu ikue tukadeklare mambo fulani fulani. Tunaitwa kwa ile, tunaitwa pia kuzaa matunda ya kudumu. Mara 11 katika hii sura ya 15, mara 14 katika habari njema ya Yohana, na mara 27 katika waraka wake. Yaani Yohane alipenda watu wakae. Pia inamaanisha hiyo kukaa katika Yesu. Sababu Yesu ni pendo na anatufundisha tupendane, na inafaa tukae katika mapendo yake. Na hiyo alisema kwa verse ya mwisho kusema, juu ilikuwa kumbilisho kusema mukae katika mapendo yake, mpendane. Na kupenda ya kweli, anasema hakuna upendo mkubwa kuliko kutoa uzima, kujitoa kwa ajili ya wengine. Watu wengi hawawazake hivi, kujitoa kwa ajili ya rafiki. Alisema ile ndio alama nzuri ya mapendo, namna Mungu alivyopenda akatoa. Unapopenda unaweza kutoa, unaweza kufanya concession. Tulikuwa na conseil executive ya CPC juma iliyopita. Representant legal anazuiliwa, hayuko. Nani ataweza kufanya interime yake? Watu wakasema text iko wazi, interime yake inapaswa kufanywa na vice representant legal, ndio mimi. Wakatetea wataalamu, na mimi nikasema ndio. Lakini kwa kuchunga umoja wa service ambao inatoka mbali kwa miaka 21, kuchunga upatano wetu na kuchunga hiyo reunification yetu, ninatoa hiyo nafasi muipatie mtu mwingine. Nilitoa ikuwa droit yangu, droit legal, kusutenia na matexte, lakini nikaitoa. Kumeisha tu juma moja. Haikusema maneno ya samaji sana. Na ile ilituliza wamoja, ilifurahisha wengine, na wengine mmoja akasema, "Ah, unafanya mzuri, nitakupa kombe." Nitakupa kombe. Kwa nikajua kwa nini atalipa kombe, manake kulikuwa maneno. Kutoa mapendo ya kweli huko ile concession. Kwenye uko na ndua, kwenye unastahili, lakini unatoa, unakosede kwa mwingine. Loji, lakini mimi nasema kwa walifanya ka cheoloji. Ile haiko mudiksionari. Haiko mudiksionari, mshata itafuku. Hawakufanya ka teoloji, lakini walifanya ka cheoloji. Kiti, cheo tu, puetre. Le fauteuil ou rien. Kusema teoloji kusuri tukue tu wa utumishi, tukue wa pasteur. Hata chapitre ya representa haikuwa. Page, hata page
pasi ya mnepresenta hikuwake unamaliza doktora hakuna pasi mumansilabisi zako ya kusema jia mnepresentasi. Yesu alionyesha hiyo yote ni kutembea pia kwa roho, sababu hiyo tunda la roho, hiyo tunda ambayo tunapasha kutoa ni tunda la roho. Ni roho ambayo atupatia hiyo tunda, inatokana na roho mtakatifu. Nafaa tutembee kwa roho kusudi tuzae hiyo tunda. Tutachelewa pale siku nyingine. Iko pia kutegemea Mungu, kukaa ndani yake, kudumu ndani yake ni kumtegemea. Biblia inasema heri mtu anayemtegemea Bwana. Ndani ya Yeremia. Hata misukosuko inakuja, hata kunakuwa mwaka ya uchache, hata kunakuwa shida gani, ataendelea kuzaa matunda. Kuendelea kuzaa matunda njo matunda ya kudumu. Matunda ya kudumu ni kusema ni matunda ambayo haikome, matunda ambayo haikatiki ndani ya context zote, ndani ya mazingira yote, ndani ya hali zote na pahali pote unazaa matunda. Ndiyo matunda ya kudumu. Hapana matunda sezonier. Kukaa ni kuchunga hii ushirika mzuri. Angalishi, tusipozaa matunda mema, tutatupwa nje kama yule Iskariote. Hata tuko ndani ya kundi, lakini wenzetu watatupwa nje. Tutakuwa hatuna faida. Jambo la tatu, tukidumu katika Kristo, tutafurahishwa na Bwana. Kupokea vyote tunavyohitaji kwa jina langu awape ninyi. Amen. Tunapochaguliwa na Bwana, tunapokaa au kudumu ndani yake, matokeo ni kwamba kila kitu tutakachoomba Bwana tutakipewa. Watu wanatuona wanasema hawa ni wanafunzi wa Bwana, itajulikana wazi, na pia utukufu wa Bwana utaonekana juu yetu. Akitutendea, akitutendea mema, akitulinda, akitujua, akishikamana na sisi na kutuwezesha kazi yake. Na pia tutakuwa na raha, atatupa raha yake. Tutakuwa na ile raha tele. Ile raha tele alisema, mpaka sasa hamjaomba kitu, muombe ili furaha yenu izidi. Tunahitaji na mapenzi ya Mungu. Tunahitaji mapenzi ya Mungu na uongozi wa au efiasa ya Mungu pale efiasa yake. Hivi Mungu atashibu maombi yetu. Tukikubali tutamaliza mkutano huu na tutarudi kwa furaha na kuwawezesha kumzalia matunda ya kudumu. Amen. Kuna jukumu kubwa katika mkutano huu na katika maisha yetu na utumishi wetu wa kila siku. Utujalie neema. Tunaweza mambo yote katika unayemtia Mungu. Bariki neno hili, bariki hata mwalimu, hata umjalie neema tena kesho tupate zaidi. Fanya kwamba hili neno lipate udongo mzuri na kuzaa matunda mengi katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunataka kuzalia matunda yako, ituwezeshe, kwa sababu bila wewe hatuwezi lolote. Asante kwa sababu utaifanya, sababu ni hali yako kwetu, kwamba uko pamoja nasi siku zote hata mwisho wa dunia. Kwa jina la Yesu tunaomba.